Sawa. Basi karibu. Twende ndani. Nalo wewe? Ndiyo nalo. Asubuhi. Safi, mama. Makapu vipi? Ah, safi. Kwema? Safi, mama. Ah, basi, naomba nikaswaki mara moja. Poa, mnacho. Sawa. Ngoja kwanza kisa nikwambie mshikaji wangu. Na katika siku ulizonifurahisha, leo umenifurahisha kwa kweli. Nimeamini kweli kichaa wangu sasa hivi ni kamanda. Na sio kuruta tena sasa hivi. Kivipi makapu? Mbona sikuelewi? Acha mambo yako wewe. Mimi mtu mzima naelewa. Mbona mtoto ile? Nikasema hapa jamaa wangu kashamaliza kila kitu. Makapu, yani unachokifikiria ni tofauti kabisa na sisi ambavyo tunavuishi pale nyumbani. Sisi tunaishi kama dada na kaka, wala hatuna pa hizo fikra ambazo wewe unazo. Kiza, umenichosha, nimemwaga manyanga. Basi makapu, hebu tuachane na hizo mada. Twende shambani bwana tukafanye kazi kwa sababu yule jamaa unamjua kichwa chake. Akifika pale kitukuta kwa tunafanya kazi heli yetu. Yaani ninachosikitika, nimeweka sifa nyingi kwako na kukupamba. Kumbe nimemsifu boya, bonge la bwege. Unajua nakupenda. Hivi ninachotaka kufanya ni sahihi kweli? Na hata nifikiriaje? Huyu dada ananiheshimu sana. Naweza nikafanya papara, nikaharibu kila kitu. Acha nibaki na siri katika moyo wangu. Muda ukifika atajua.
Kiza, mbona umeuteka moyo wangu kiasi hiki? Inafikia wakati nakosa hata usingizi kwa sababu yako. Ah, kweli ni siri. Tena ni siri ya moyo. Sijui nitawezaje kumwambia. Natamani ajue jinsi gani naumia kwa ajili yake. Nakupenda Kiza. Nakupenda sana. Baba huyu. Baba shalom. Mwanangu. Karibu sana baba. Asante bwana. Karibu toka ya basi nini wewe. Asante mzee basi mzee. Karibu mzee wangu. Asante. Umebadilika bwana huko. Usibadilike si mji huu kwani mlikuwa mnaona kila siku polini huko? Da kweli bwana. Sikupaacha hivi. Bali dai. Tausi tausi tausi. Tausi shoga yangu. Na bali shoga. We usiniambie. Shoga. Bashi amekuja shoga. Bashi huyu. Ndio Bashi huyu. Sawa, lakini sidhani kama amekuja kwa ajili yangu Tishi. Kwa nini shoga yangu? Sikiliza nikuambie Tausi. Kwa kuhakikishia kwamba amekuja kwa ajili yako, amesema mkutane pale pale mlipokuwa mkikutanaga. Upo shoga? Sawa, amekwambia tukutane lini? Kesho jioni. Ha! Sina mengi shoga yangu, nimekuja kupa kibuyu tu. Kwa heri shoga yangu na haikupika. Haya poa. Haya. Tausi mpenzi wangu, haipaswi ukasira kiasi hicho. Na pia tambua ni muda pa kijijini. Kwa sababu yako. Bashi, eti nirudi kwa ajili yangu? Hivi, kwa mwanamke niliyempenda, unaweza kunifanyia hivi kama ulivyofanyia mimi? Umenielekeza hapa kijijini kwa miaka miwili. Huna barua wala salamu. Haya ndo mapenzi unaniahidi? Mimi nimekuumiza Tausi. Ila nakuomba unisamehe. Sikutamilia iwe hivyo. Na nimekuja hapa kijijini kwa ajili yako. Bashi. Nimeumia sana. Nimeumia sana. Yote sababu hii nakupenda. Na leti kama ningejua kama uko hivyo. Basi nisingetaka hata mapenzi na wewe. Sawa. Yote yote. Na ndo maana nikatamusa msamaha wangu. Tusahau ya nyuma, tuangalie ya mbele. Najua nimekuumiza, pia nimekukosea. Nakuomba unisamehe Tausi, nakupenda sana. Alafu kingine, nimekuja na zawadi mpenzi wangu.
na kwamba uipokee kwa moyo mmoja. Sasa baba, hapa kuna jambo la muhimu nataka nizungumze na wewe. Sawa sawa. Hakuna jambo liko kinipigia kelele mara kwa mara na ukinipigia simu mara kwa mara, ukiniambia nioe. Sasa nadhani huu ndio muda sahihi wa mimi kuoa. Mhm. Umekuja kuoa mwana. Aswa hujakosea. Sawa sawa. Umeshampata wewe mlikotoka? Hapana, kule mjini sitaki kuoa baba. Na ndio maana nimefunga safari ya mimi kutoka kule mpaka hapa kijijini nilipozaliwa. Ili madi nitafute mchumba eneo hili. Sasa hilo ndo nilikuwa nakusema. Sasa hapo nishaona mwanangu sasa umekuwa. Sababu nilikuwa nakupigia kelele sio kwa nia mbaya mwanangu. Unasikia? Ndio. Jiti hata ukiliacha na matawi yanakwenda hovyo unajua unaharibikiwa. Mwisho utakuwa tawi linakuja kwenye mlango unakuja kuvunja nyumba yako mwenyewe. Sasa nilikuwa nakwambia vile nilikuwa na maslahi ya maana kwa upande wako mwanangu. Hapo ulikuja nalo hilo? Haka. Haya. Ah, mimi niseme shukrani msio wangu umenielewa. Haya. Mimi nendapo dukani hapo. Kwa hiyo rafiki yangu Gama. Mida jiona sasa nitakuwa nisharudi. Hapa kurudi hakuna tatizo. Nyumbani kwako hapa. Sasa wewe utakirudi sawa, haina tatizo. Hapa si sawa mzee wangu, hamna shida. Haya. Ah sawa. Shukrani mzee wangu. Mwanangu. Kweli sasa hivi kaja na mawazo mapya. Kaacha migumegume Dar es Salaam mpaka kaamua kurudi kijijini atakamke kuoa. Kweli kesha koma. Alhamdulillah. Nashukuru kwa hilo, Mungu amwezeshe ampate kitu kicho kwa chema katika maisha yake. Asante sana. Habari yako? Salama. Ah, mimi naitwa Bashi. Sio mwanangu unaitwa nani? Mwanangu Bashi. Eh, niambie ndugu yangu. Ah, inakuaje mwanangu? Kama kawaida. A fresh bwana, inakuaje? Ah, kweli mjini ya kuongopi. La. Ah, kawaida tu. Eh bwana, mmoja kwako siku mbili sijakuona. Kwa nini kama unajua kwenye mishe zako? Ah, kweli mimi saizi nipo kwenye issue za mikaa hivi. Ah, kama hizo nimekuja kucheki ili buje ile hapa, kuna lingine liko pale nataka nikacheki. Ila kama kuna mazungumzo ya mimi,
Chotu kai pembeni wala. Basi atusugi pembeni kidogo wako. Asa ndugu yangu bwana, niko na shida, shida moja tu. Bwana kuna msichana anakaa hapo karibu na mzee Magawa, nyumba ya kwanza, pili ya tatu. Bwana yule msichana nimetoka kumpenda. Kautaka sana moyo wangu. Asa hapo mwanangu mimi nataka nikusaidieje hapo. Kwa sababu wewe mimi nakujua ni mzee chepekeche yani, mambo ya kwa zamani yale. Ee bwana, nifanyie juu chini mpe mtoto mimi nimpate. Hata ndio nifunge naye kabisa yani. Ah, wewe tena ndugu yangu. Gama, mimi pale naoa. Sasa vipi kuhusu Tausi? Tausi wa nini? Achana naye tena. Hakuna Tausi, hakuna Tetele, achana naye. Mimi nachoangalia sasa hivi mbele yangu ni yule mtoto. Katika sana hisia zangu. Ah. Mimi siwezi nikakupinga. Wewe ni mwanangu. Toka kitambo unajua. Nitajitahidi nifanye kazi. Itakuwa vizuri sana Gama. Ya, sasa wewe ngoja mimi niendelee na kazi yangu hapa, malizie ile buja lingine. Baadaye jioni kirudi nitakucheki ili tujue tunafanyaje. Basa, basi kama mida saa 12 hivi nitakushafika pale kwako. Haina shida, usijali. Basi pamoja. Haina shida, hilo limeisha. Basi poa poa. Poa poa.